Lakini pili ni mshukuru sana waziri mkuu kwa majibu yake ya jana ambayo amepewa kwa dharura na aliweza kutoa majibu ya kina. Kutokana na majibu hayo ni mshukuru pia leo mdogo wangu kiongozi wa kambi ya upinzani. Amebadilika sana katika kutoa maelezo. Na kama atakuwa na tabia hii, kwa kweli mimi sioni tatizo mahala popote lilipo. Naamini majibu ya waziri mkuu jana yaliweza kutoa picha halisi ya hali ilivyotokea Arusha. Mheshimiwa Speaker, mimi nilikuwa mkuu wa mkoa wa Manyara, jirani na Arusha. Na pengine uchukue nafasi hii kumpongeza sana mkuu wa mkoa wa Arusha pamoja na kamati yake ya ulinzi kwa kudhibiti hali ile ambayo imesababishwa bila sababu yoyote kama alivyosema waziri mkuu. Mimi nafikiri kwa sababu tunajenga nyumba moja, basi tuepuke sana kutafuta maarufu kwa kutumia migongo ya watu. Aliyozungumza ndugu yangu kabisa hapa mdogo wangu ni ya msingi, na mimi nakubaliana tunajenga nyumba moja, ni lazima tushirikiane na tusaidiane. Amezungumzia kwa kifupi kwa ajili ya muda swala la consultation. Mimi naamini kama mbunge na naamini kama Chama cha Mapinduzi hatuwezi kukataa consultations ambazo ni constructive. Ukituletea yale ambayo ni ya msingi tutaelewa. Swala la kudandia hoja si kweli. Maamuzi ya katiba, mabadiliko ya katiba yameamuliwa katika mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Sasa hii inatoka wapi tuanze kusifiana kwa hoja? Tukishachaguliwa tofauti yetu inakwisha. Humu ndani wote tunashiriki kama wabunge. Hakuna aliye na hoja nzito wala hoja hafifu. Kila mmoja atazungumza kwa kutetea maslahi ya nchi yetu na kutetea maslahi ya wale wanaowakilisha ambao ni jimbo lake. Kwa hiyo mimi ninachosema tu ni kwamba basi kauli hizi zilizoanza kutokea leo zikiendelea hivyo, kweli ndio uhakika tutajenga bunge moja, bunge bora na bunge la kuwatetea wananchi. Mheshimiwa Speaker, kwa ajili ya muda nisingependa sana nielekeze katika swala hili, lakini ningependa tunieleweke kwamba kwa kweli upinzani ukiweza kuelewa wajibu wake kama upinzani, kutoa hoja za msingi, kuishauri, kuikosoa serikali, mimi sioni tatizo. Tatizo linatokea mtu mmoja kuonekana yeye ni kidume zaidi. Haturuhusu. Na pia kuijaribu serikali hatutaruhusu. Wewe unapoambia watu twendeni tukawakomboe watu kwenye kituo cha polisi, haiwezekani. Mimi ni mkuu wa mkoa. Tena namshukuru sana ndugu yangu Shirima kwa ameweza kuituliza hali ile, na kwa kweli mimi naikubali na naipongeza sana serikali. Hata mpaka leo wale waliosababisha wako nje wanatamba na wamesababisha kifo cha watu. Lakini kwa sababu ya subira zilizoko ndani ya rais wetu na chama chetu cha Mapinduzi na serikali yake, vinginevyo hatua kali zingechukuliwa, wale mpaka saizi wangekuwa lupango. Katika utawala wangu kama governor sikuwa mtu wa kuchezea. Nikisema nitafanya nitafanya kwa mujibu wa sheria. Lakini Mheshimiwa Speaker, sasa nije katika mchango. Mimi nianzie katika yale vipengele vile vya vipaumbele. Kipengele namba 5. Kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete ameliweka katika mipango yake swala la kutumia fursa ya kijiografia ya nchi yetu na kuifanya Tanzania kwa lango kuu la biashara na usafirishaji kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati. Mheshimiwa Speaker, mimi nafikiri nianze kwa kusema rais amefanya busara, ameweka wizara inayohusiana na uchukuzi. Mimi nafikiri ni wakati wa mwafaka leo kufikiria uanzishwaji wa reli iendayo kwa kasi kwenda katika maeneo ya Kigoma, Mwanza, Shinyanga, ili tuunganishe na maeneo ya nchi yetu. Dunia yote leo ukitaka ujue maendeleo ya nchi, angalia jinsi mwenendo wa shughuli za uchukuzi zinavyokwenda. Ukifika Heathrow Airport leo, ndege zinavyopishana, zinapishana kama ndege za kawaida, unajua uchumi wa nchi hii unakwenda. Ukienda Hong Kong, meli zilivyojazana, una uhakika kwamba nchi inakwenda. Kwa sababu movement ya cargo, movement ya watu
ndio kiashiria muhimu cha kuonyesha uchumi wa nchi unaibuka. Kwa hiyo hili kwa mara ya kwanza rais amelitamka, na uhakika likisimamiwa vizuri na sekta inayohusika, nchi hii itapanuka na itapasuka. Sasa hivi tutaweza kulipa mikopo tunayodaiwa. Ya mwisho, na kwa ajili ya muda, nizungumzie kipaumbele kile cha 12 ambacho rais amezungumzia swala la kuongezeka kuongeza marudufu juhudi za kuhifadhi mazingira. Mimi natoka jimbo la Lushoto, na wilaya ya Lushoto kwa ujumla kuna janga ambalo halinyemelea Lushoto tu peke yake, lakini linanyemelea nchi nzima. Kutokana na uchafuzi wa mazingira, hivi sasa liko tatizo la uhaba wa maji kubwa sana katika vyanzo vya maji. Ukifika Lushoto sasa hivi, maeneo mengi vyanzo vingi vya asili vimekwisha, na si Lushoto peke yake, ni nchi nzima. Nafikiri swala la mazingira kwa kweli lingepangiwa utaratibu kamili na ukatolewa mwongozo. Kubwa lililotufikisha hapa ni kule kuvuna mali za asili hizi, hasa misitu, bila kuangalia madhara ya baadaye. Lushoto ni nchi iliyokuwa imejaa miti, lakini hata ile miti iliyokuwa imepandwa na serikali yote imevunwa, na leo kule ni wazi kabisa. Sasa nasema turudishe juhudi zile zile na tusaidie kutengeneza program ya haraka. Mimi na uhaba wa maji Lushoto, eneo ambalo hatukutegemea kuwa hivyo. Maeneo mengi kulikuwa na maji yanabubujika, sasa yamekauka. Hii ni tatizo linakuja, na ni ukweli kwamba lazima tulichukulie hatua. Mheshimiwa Speaker, kwa muda huu mfupi niliopata, ningependa kurudia sana, umoja wetu utajengeka tu kama tukiheshimiana kisiasa na kila mmoja akitii haki za kila mwingine. Na mimi nashauri na napenda kusema kwamba serikali, wenzetu wa Arusha walionyesha mfano, uwezo wa serikali mpaka mikoani ni mkubwa, msije mkathubutu. Ukijaribu utakiona cha mtema kuni. Nashukuru sana, asanteni sana.